Nani anapiga honi? Ah, leo nimeshinda huko peke yangu. Mimi ndo sipendagi mambo ya kuhangaika huo dosema. Tembelea watu mchana unatafuta nini? Ha matahila sio amelala. Ina maana mundani ni dharau au umelala? Umepona ugonjwa. Ugonjwa gani? Wewe si uliomba lichizo kwamba unajisikia vibaya, si unaweza kufanyiwa check up, sijui general body check up, si ndio ulichoenda kufanya? Si ni kuomba likizo ya wiki. Ehe. Sasa wiki nzima nitakuwa sijapona na wewe ishi. Nilikuwa nakusubiri. Yaani nilikuona. Hafi mimi siangaliaji TV. Nilikuona eti umeenda kwenye mashindano si ya kuchekesha, sijui ya kucheka ya nini. Ndio kagari yako unakuja kunipigia makelele. Tusi vingine. Ndio kagari yaka. Tusi vingine sio ichombo ujue. Chombo. Unatukana jasho langu. Hichi chombo. Hivi unajua jasho lilo mwagika hapo? Chiveriti. Gari chiveriti. Yaani ndio ikafanya kaacha kazi wiki nzima. Umefanya ninahangaika. Kwa nini umeibiwa? Nakwambia hivi. Mawili. Uache kazi uende na chigari chako au warudishie hako kagari au kagabu hata kwa wajomba zako. Uje nikupe gari. Mbona unauliza maswali gari? Naona dharau. Wewe mbona unauliza maswali mepesi kama umetarget kuniadhibu? Mbona unauliza maswali mepesi? Eti kazi kati ya gari na kazi naacha nini? Asa wewe shinde kujua kama naacha hiyo kazi yako. Unaacha kazi? Ish, afine. Unkoje. Sasa hichi gari chako utachikorogea uji. Ish. Eh? Au utasusu, sijui anaita kususu, utasusu uweke huko kwenye engine. Una uwezo wa kuendesha hichi gari, alafu nikwambie kitu, sikiliza. Ndio maana nakukuta kumbe mimi nimefurahi wezi chua. Wewe unaona kama sijui nadharau sio nini. Mimi nimefurahi. Ila nasema nimegundua kumbe wewe ni kachekeshaji na kukutaga nacheka na kuku nacheka kumbe kachekeshaji. Basi utafanya kazi mbili, kunichekesha kunilinda. Ila hichi chigari cha dharau rudisha. Yaani katika mada zako usishie hii gari. Kwa sababu kama kweli nimekuona umeshindana pale umeemberuko umevaa manguo mengine mekundu kama mganga, ona hata geti nerenyeri imekasirika. Umevaa maganga manguo mekundu kama mganga. Nimekuona vizuri. Nikasema mimi sikapigii simu haka, maka lidanganya kwamba kanaumu. Nilikuwa nakusubiri. Ila nakupongeza. Sikiliza. Nakupongeza. Kagawa haka kagari hata kwa wajomba zako, binamu zako huko Kigoma, kwani wana magari? Wapelekee nje nikupe gari ya maana. Kweli kabisa. Nakupongeza. Wewe sikasirike. Ah okay, nakusikiliza. Eh, haka kagari rudisha. Hiyo kazi unifuza saa ngapi? Simembe nichague ninachokitaka. Bado unajeuri. Asa niache gari, hivyo zimo kweli. Nataka nikupe gari la maana. Wewe unalo? Ninalo, nina magari. Wewe hata basikeli unayo mundani, wewe nipe gari unalitoa wapi? Hii zara umeijenga. Mbona ukiona kama ni mzima? Hii zara umeijenga kwa muda mfupi tu. Wa hichi chigari hichi kupewa. Yaani maisha yangu tunajua gani ni mzima. Uulize kitu, una nyumba? Eh? Una nyumba ya kulala? Sio unakuja kulala duniani hapa. Kwa hiyo hichi gari utakuwa unatembea nacho mchana kutwa, unazunguka, usiku kucha, hii ndio nyumba yako, ndio choo humo humo. Wewe sema mmoja, kama nifukuza kazi nikatafuta sehemu ya kupanga choo. Nitakuwa nalala humu naishi humu. Nenda, siwezi kukaa. Na sasa nikwambie, kama unaleta dharau kwa haka crown, mimi kesho naenda kununua, njoo nitembelee. Na nakuja kukapachi, siwezi kutumia vidudu kama hivi mimi chinachotambaa chini. Hey. Mimi natembelea magari na kazi umeacha. Hiyo ni hadithi ya kitabu gani? Nakwambia nenda, kazi imeisha. Nipe vitu vyangu sasa. Vitu gani? Wewe mali yako si gari? Nenda. Vitu vyangu, nguo zangu ni matambara yale. Usiite nguo zangu matambara. Wewe uona nguo? Si hata pale kwenye kushindana niliona unavaa haya. Wamekubali dirishia kama nani unafanya kazi sijui leba wodi. Na maviatu unaona? Hamna nguo, nimeshayachoma yale. Sikia ngoja. Acha geti vivazi. Unatoa mali zangu utoi. Nipige simu kwa inspector Rutainuru. Piga, nisiwe nzangu. Maisha aona. Au nipige kwa waziri kabisa. Piga mpe niongee naye nimwambie aje aikague hii gari. Ongee na wewe, anaongea na wachenzi wachenzi. Aje akague hii gari. Kaa hapo nje kwenye kagari. Nasema hivi. Ngoja niongee kwanza na makuu wa ulinzi wa vyombo vya usalama uje uone nitakachokufanyia. Hivi unaondoka? Mkilala si nitakuwa chizi, ndawaamsha. Unaondoka? Unarudi au rudi? Ita yote, ita waziri, ita si maskari,
Najua kifika hapo ataniomba hata na picha tupige ya ukumbusho. Uko wapi? Na nakojua hapa hapa. Au bas. Afika chukua mkojo akauloge gari yangu ikaribika. Sasa hapa upo na dalali, eh, chumba ndo hichi, nyumba ndo hii na chumba kimoja. Ah, wewe nyumba chana nao kwanza, mimi naonesha kwanza choo kilipo. Choo ndo hichi hapa, tundo kwa choo kiko vizuri. Kiko vizuri ndani, kina tiles, kina effect, kina nini jua naita only horizontal underground effect. Tundo kwa. Twende mimi nione choo kwanza. Hata tofali zake, mwa tofali zimetengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi. Taratibu asi. Mbona vitu vingine wasio vya kuongea, ni vya kunionyesha tu kile pale kaangalia. Kagua uone. Mimi sina kio. Kagua uone choo kile. Nakifunga. Kagua eh. Maana. Kile kitu kiko vizuri. Kagua uone ma tiles. So maana hapa nje. Ya mimi nisikufiche, nisikufiche. Mimi sina kichumba wala nyumba, ninataka tu nipange choo tu. Pange nini? Choo tu. Choo. Eh. Unataka upange choo peke yake? Eh, nina gari, nakuwa nalala kwenye gari. Nataka tu nipange simu ya kuwa najisaidia. Kagua kwanza tuelewane vizuri, maana hata sikuoni. Naona choo kilipo. Eh, hiki choo ni chenyewe hiki. Hewa unaisikiaje? Nzito? Ah, sio kali sana. Sio kali? Ukifunga unasikiaje? Sasa sikia. Hey. Mimi hiki choo nimekipenda, nitakipanga hiki choo. Napanga choo tu. Kuona kwa nalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa choo peke yake? Eh, gari ninalo na clown ina full tank 220,000. Ah, kwa hiyo hapo tufanye choo kwa maji ni hapo chini. Maji kuchocha peke yako 600,000 kwa miezi 6. 600,000 kwa miezi 6 kila mwezi laki. Choo. Kila mwezi laki. Hayo ni maji choo tu. Haya. Ukinipangisha choo maji kwangu. Maji kwako? Inapungua 70,000. Wewe acha ujinga wewe. Ni sasa nimekupa bei kabisa. Yaani hapo kodi ya mwezi mmoja ni ya dalali ya kwangu. Na choo dalali anachukua kodi sasa? Ndio sasa nimekutafutia zao wao ni bati kabisa bati. Acha ujinga, acha ujinga. Hebu kwa serious. Choo shingapi? Choo peke yake. Ah basi choo ndo. Tupunguzane. Ah hiyo bei kwa ni choo kubwa na choo ndogo. Basi nitakuwa nikitumia kwa choo ndogo tu. Kujisaidia haja ndogo. Eh choo ndogo. 300,000. Ah. 300,000 tena? Ndio lakini hata kujisaidia haja ndogo kwa sababu hiyo sinki dogo. Hiyo hela ni kubwa sana. Kwa nataka ufanyeje? Wewe ungesema tu punguza hiyo hela. Hiyo hela ni kubwa sana. Kwa mwisho $200,000 na kutolea 20,000. Kabipi kile pale cha shimo, kile pale cha shimo 10,000. Yaani na gari niko jojo cha shimo. Kile pale kizuri mbona usimama walenga? Eh? Angalia kile hivyo, mbona hata mlango wake? Mlango wake ukiwa umegeukia kule kwa kuona. Shika. Sikia. Stuck tena au basi. Kwa wataka ninja? Staki tena, nina gari, nitakuwa na chimba da mapolini kama Tarzan. Aya, kachimbe, nenda kachimbe. Mkojo kinibana, aja kwe kinibana. Ntawasha hata gari, nenda kukojoa tatanga. Aya, nenda kukojoa. Chola kitatu. Kukojoa tanga. Chola kitatu. Ni shilingi ngapi za wazani? Na kuja kuhifadhi nini, chamana. Na hifadhi nini chamana mpaka nitoe $300,000. Bazi limate 50 kile pale cha nili kwa mwaka mzima. Kile pale cha shimo.